Wafungwa wa Kenya ukipenda prisoners wanazidi kujipata pabaya. Hii ni baada tu ya serikali kutoa ripoti mpya kuhusu wao kuweza kulipa kodi wakiwa pale magerezani. Kwenye taarifa ambayo imetolewa rasmi, imeelezea kinangubaga jinsi na namna wafungwa wataanza kulipa kodi. Je, watalipa kodi kivipi wakati wengine hawana kazi? Sasa serikali ina mpango kuweza kuleta kazi kwa wafungwa. Nikinukuu taarifa moja, ilinukuu hivi: partnering with organizations like the Chandaria Foundation, the government plans to build bakeries and modernize the workshops in prisons. Correctional Services Principal Secretary Dr. Salome Biako outlined 8 key priority areas to help prisoners become productive members of the society again. Kwa mjibu pia wa taarifa ya People Daily, ilisema kwamba prisoners to earn salaries and pay tax in proposed reforms. Mpenzi mtazamaji, fahamu kwamba wataweza kufunguliwa biashara na pia bakeries ambazo zitasaidia kuweza kupata riziki na huku pia itafanya waanze kulipa kodi. Hii ni maajabu ya Musa. Je, kwa maoni yako dhania kwamba itawezekana? Zidi kujadili na usiweze kusahau kufuatilia habari za Msingi News. Jina langu ni Collins Kebaso.